Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcomed. Na baada ya tetesi kuweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba msanii Diana Bahati yuko na ujauzito, leo ameweza kureveal akiwa na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Bahati kwamba ni kweli watakuwa wakiweza kumtarajia mtoto wao watatu hivi karibuni. Na wameweza kureveal ujauzito kupitia kwenye wimbo ambao wameweza kuachia dakika chache ambazo zimeweza kupita, ambao unafahamika kama Nakulombotov. Na ukiweza kuangalia kwenye ule wimbo utaweza kuona ni wazi kwamba mke wake Bahati ambaye anafahamika kama Diana Bahati ako na ujauzito, na ni kweli kwamba hivi karibuni watakuwa wakiweza kumkaribisha mtoto wao watatu. Na ukiweza kupitia kwenye comment section utaweza kupata watu wengi wameweza kujitokeza pale kuweza kumcongratulate Diana Bahati akiwa naye Bahati kwa kuweza kumtarajia mtoto wao watatu ambaye utafahamu atakuwa akiweza kukuja hivi karibuni. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndipo sasa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.